And I'm happy to be a Muslim. Right. And my prayer is that I die a Muslim. Mm. And if I die a Muslim, bury me as a Muslim. Right. Musienda kusema ati, oh, this guy alikuwa Christian, aka convert, and then, and I want to, indo for the first time, naenda public, naambia watu ya kwamba, the day Mungu atachukua roho yangu, make sure you bury me as a Muslim. Right. One day, pap, kwisha. Yeah. Nasikia oh, tunataka tuweke mtu alikuwa ni Christian, ni no. Right. Bury me as a Muslim. Yeah, bottom line is you're spiritual. Very spiritual. Right. Very spiritual. I believe everything that works in spiritual realm right. manifests in physical realm. Yeah. Today you're so serious. This is not the kind of thing we're used to. But anyway, this is a serious segment. Yeah. Now, let's get to where you were born, your academia, your early childhood, I'd say formative years, your teenagehood, yeah. 20s, and then I believe you're in your 30s now. Yeah. Or maybe I could be wrong. Late 30s. You're in your late 30s. Late 30s, yeah. So your early formative years as a child, where were you born? Your academia and everything. Born in Kakamega, Mukumu Mission Hospital. Right. And raised in Kakamega. Mm-hmm. Went to school in Star Academy, Kakamega. Mm-hmm. Then Maraba Primary in Kakamega. Later on, we moved to Homa Bay. Mm-hmm. Homa Bay town. Okay. Asego Academy, Lakeside. Then later on, moved to Kasipul Kabondo. Right. Yes. Is that where your name comes from now? Yeah. The Kasipul. Yeah, Kasipul came from, you know, because I vied in Kasipul. Right. I was the youngest aspirant MP in 2007. Right. So my former boss, who is now the MP for Kitutu Chache, mm-hmm. Anthony Kibagendi, nicknamed me Kasipul. Mm-hmm. Because I vied in Kasipul Kabonda. I was the youngest aspirant MP. Mm-hmm. So I was raised in Kasipul, Kakamega, and Homa Bay. Later on, came to Nairobi, Kangemi High. Right. Mm-hmm. That was which year now? Primary 2001, class 8. Mm-hmm. In fact, I was surprised. We are the first guys kufanya five subject in 2001. Uh-huh. 2001, a long here time ago. Five. I think bado paka sai. Bado zinafanyika paka sai. Mingi. Yeah. Oh, ulifanya 7? Yeah, I think so. Okay, class 8 to 1. I did my 201 in class 8. Of course, 205. Tukamaliza shule, tukatoka. Right. Bas, kwisha. Sasa hapo college nini, tukafika katikati, tukawacha, lakini tunaendeleza. Naye. Now, your time ikafika kuja Nairobi. Yes. Now, after you finish high school, did you join a higher learning institution? Pursue maybe a course? Of course, nili pursue course. Nye, nikuwa nafanya medicine. Medicine? Uyu mtu wenona hapa hivi. Na nika wachana nayo. What prompted you to stop? I don't want to go public because you know so many people are watching this. Sema tu ilikushinda. Labda ilinishinda. Ilikuwa ngumu. Ilinishinda. Yes. Ilinishinda. Lakini bado tunapursue kwa sababu tunataka tukue kabisa. Yeah, that is possible for you. Mm-hmm. So did it end there after machana na medicine? Stories of higher learning zilikwisha hapo? Zilisimama na hapo, zilipause. But sasa nimekwambia tumerevive. Na very soon, before 2027, nitakuwa na graduate. Uh-huh. Meaning that you are in one of the technical institutions? No, out of Eastern Finland University. Kasipul bana. Yes. So the other day I was in Europe, you saw me in Europe, and I registered there. Uh-huh. So tunaendelea na kazi kama kawa kama dawa. So you expected to graduate which year, umesema? Kwa mapenzi ya Mwenyezi before 2027, nitakuwa tunakula ile kofio ya degree. Ndio msianze kunisumbua nikitaka kusema magavana. Right.
Okay. Yeah. That's why the title doctor, because all of a sudden we imekuja tu Dr. Kasipul. Well, I wanted to become a doctor. That was your dream. That was my dream. Okay. And I decided ni nitakuwa doctor whether nimemaliza sijamaliza. Mm-hmm. So nikajiita doctor. Mm. But doctor not yet, sija graduate. Yeah. But you're there, which is a good thing, impressive. Yeah. I'm also interested to know, how is your family structured in terms of your mother, father? Mm. Where were they in your formative years to support you at the Ukapos education? Is it because of family issues? Would you say it's poverty or lack of finances and whatnot? You know, poverty contributed a lot because my dad was a pastor, used to work for a pastor called National Sales and Produce Board. And my mom alikuanga ni nurse kwa private hospital in Kakamega. Alafu my dad got retrenched in 1993, so akapoteza kazi, and my mom had to quit her job na tukuja sasa because angeza kusustain familia yake kwa mmoja, because hiyo kazi yake anafanya ilikuwa ni kidogo. Then tuka relocate to the village, na maisha ilikuwa ngumu sana, and being the first born, alafu kuna watoto wengine wawili nyuma, lazima ningejituma sababu wao wamefika mwisho, and niko na dreams ya kukua mtu mwenye nataka kukua. Yeah. Na naona ni kama hii kitu ya shule inaendeleisha sana kwa sababu 24/7 niko kwa masomo, na at the same time pia lazima ni shughulikia wale wengine. So you had to ditch academia? I had to ditch my academia. To pursue other means of learning. No, even any, like income, eh? And then, that's how I, nikaacha na hizo vitu, nikaingia sasa kwa kutafuta pesa. Usanii, yeah. Yeah. Mm-hmm. And usanii kwanga ni part of it. Mi nimetafuta pesa tofauti sana. Right. Nilikuwa kwanza broker waka hires, nikaingia vitu tofauti tofauti, nikafanya real estate, nikafanya hizo zote, kukua broker wa mashamba, nimekuwa broker ya kila kitu. Shape a watchman at some point? No, dream yangu likuwa ngeku kubwa sana. To an extent whereby, mimi mazee, ane hata kama sikuwa ngana pesa, mimi kuwa na akta kibusi. Yeah. Mimi nimekuwa tu maisha yangu, sitaki vitu za kumsumbua kichwa, na kuhack hard. Kuna mmoja tu nilijaribu kufanya, na nakumbuka ni kukoroga kokoto, na nilifanya siku moja na nikatoka nikaacha kwa mjengo. But naweza kushukuru Mwenyezi Mungu because God amekuwa grateful sana. Alijua huyu nikimwacha kukoroga kokoto atakuwa atakufa huyu. So God alinipa two means tofauti ya kuongea, na ndio unaona naweza ongea 24/7. Yeah, because expressive, yeah. Very well. So hiyo ndio nikiingia kwa biashara. Unajua broker you just have to go. Yes. And talk. Word of mouth. Yeah. Niko na hii kitu, niko na hii. And that's then it, you seal the deal. But then I'm interested as well, how many siblings in between, and how was your relationship with them? Relationship with your father, mother, and then your siblings. How many? The two. Two siblings. So you're the eldest son, the rest then, is a daughter. A daughter, and then we have one girl. And then and yeah, a son. Okay. And brother. A brother. And then my dad is a gentleman, is a good man. Mm-hmm. Yeah, ongei mingi. Mm-hmm. Mimi nimechukua kuongea mama. My mama anaweza kuja hapa ongea na yeye paka chukue simu yako akuache bila simu. In short, yeah. Any West FM ya Western. Eh. Anaitwa Mama Lilian. So yeah, relationship ilikuwaje? Paka leo bana, iko mzuri. Iko tight. Mm-hmm. And of course marriages zinaingia. Unapata responsibility na wanawake, tumewaleta wageni kwa familia, na wanaume pia wageni kwa familia. Then unapata sasa tena tunaanza ku keep ka distance kidogo, kwa sababu kila mtu lazima handle problem, ajitafutie maisha. So unapata ile connection ya kitambo hatuna. Lakini bado tu we are one. But you're still blood. Yeah, yeah, still we're still blood. Family. We're still yeah. blood. Mm-hmm. But ile tightness ya kitambo ni ya kwamba kila mtu a sort story zake. Absolutely. Yeah, yeah. Because you know me, I have like 9 kids. So yeah, nitakwanza kufuata na nitaanza kufuata. Those are different baby mothers. 7 baby mamas, and then my wife akona 2. What? So there's a wife and this other? Yeah. I have 9 kids from 7 baby no, mothers. No, 7 baby mamas. 7 baby mamas, but then kids are 9. Yeah, my wife amezaa wawili. Do they equally get child support from you? They live with monthly? Me. Monthly? Or they live with you in no, the same they live house? With me. All of them? All of them. Wow, okay. Yeah. Interesting. Shocking. Yeah. Shocking, yeah. Shocking. But then we'll get to the kids. Mm. I want us to delve into your first time trying to be an influencer.
Did you fall on your face, on your stomach? How was it? Because a lot of people actually have no idea that you vied in 2007, you know, as an election aspirant. I don't know. 2007. Uh-huh. 2007, then 2012. 2022. Yeah, yes. So a lot of people don't know that you had a little bit of hand in politics and interest, and you tried, fell on your face, and then you still keep on trying, and I understand you still go for it in 2027. So talk about that. What prompted you to go there? Did you have the resources? Did you have the audience that supported you? Did you see yourself as a qualified leader? You know, I've never believed in resources. I believe in myself first. Okay. And then I know, one thing I know is that if you have a dream, finance will follow. Mm-hmm. Everything will follow you. Okay. Unaweza kuwa na pesa bro, na una dream, na una vision, ama una kitu inaitwa mbi. Mbi ni ile, that, the aura, ile, ni watu wanakufuata. And kwa hiyo, siku yote nimekuwa nikivai. Nikikuwa 2007, I was the youngest aspirant because I was 21. Right. And I Kasi Paul Kabondo, member of parliament. Yeah. Without money, resources and everything. And I became MCA? Number four. MCA or MP? Member of parliament, MP. Okay. And I became number four. Number four. Out of how many contestants? I mean, out of eight. Mm, okay. Impressive. Right. Iko pale, you can go check. Yes. Mm-hmm. Kwa public domain. Mm-hmm. And I'll surprise you. Sikuwa enda kufanya campaign. But I was vocal. Na interviews mbili tu kwa Ramogi FM by then. Yeah. And people believed in me and they voted for me. Right. After 2007 nikaenda silent. Nikasema pane MP ni kidogo. Yeah. Nataka president. Right. Tukakuwa hapa ile tungaje Bomas of Kenya. Mm-hmm. Imeno kwa spokesman wa all these aspirants wenye walikuwa pale. Mm-hmm. We were like 40 something. You remember 45 aspirants. Mm-hmm. Including Wajakoya alikuwa ana report kwangu. Ah, wewe acha. Iko kwa public domain. Go check. Mtu mwenye anasomea Chebukati by then. Uh-huh. Na kuna clip nitakutumia. Ni huyu mwenye ameketi mbele yako. Wewe acha bwana. My brother, you have Wajakoya's number asking about Kasipul. Anakujua. So nani anajuka? Nani anajuka Kasipul? Unajua kuna unless mtu anajuka Kasipul. Mtu mwenye anajuka Kasipul ni mtu mwenye hayuko kwa hii ardhi. Uko na jina mpya chawa ya rais. Sijui imekujaje. Ndio nakwambia mtu Alhaji Yakub. Mtu yo na Kasipul. Mtu mwenye anajuka Kasipul ako peponi. I'm a brand, bro. I'm a big name. Not only in Kenya, in East and Central Africa. Yeah. So you cannot ask, uwezi niuliza, mimi ndo niuliza kana jua Wajakoya, not Wajakoya, anajua mimi Kasipul. Yeah, na president anakujua, because now you're very supportive. Hey, unauliza ni kama balaga, ndugu yangu. Uh-huh. Chawa ya rice, that's your... How can I call myself Chawa Rice and Rice doesn't know me? How does he know you? First of all, Rais is my personal friend. Personal friend? Yes. Meaning you speak like you're speaking to my friend. Brother, President William Samoei Ruto, ni rafiki yangu, sio ati leo, tumekaa over 6-7 years. Amekuwa rafiki yangu over 7 years. Akikuwa deputy president, kwa naingia vile nataka pale kwa natoka. It's only that now, ni president wa inchi, na kuna so many things he's doing. So ile ya walk in, walk out, ni unaweza kuenda anytime, any day. Hii inchi kuna kazi mingi ya kufanya. Hii nchi iko na madeni za kulipa. Hii nchi iko na mambo mingi. So president hata lali. Ako 2 hours kulala na kuamuka. So hatuna ile time nye tunaweza kukaa chini. Tuonge tupige story. Na mbona hujapewa nini uko hivyo? Nini? Unajua? Kazi. Unajua? Sitaki. Mbona utaki na watu mtafuta kazi? Niko busy my friend. Kuhakikisha kwamba nataka nianze campaign zangu next year. Nikipoa kazi ya serikali itanilimit. Today, ukinipea kazi Kasipul, endo fanye kazi ya government. Kuna vitu sitaongea. Kuna vitu sitafanya sarakasi zangu. But sasa unaingia kwa gava 2027 na utaki kuingia saizi. So I thought saizi it's a good way to
you know, make an ally. Sai kazi yote ambayo nitapewa na serikali ni ya kuwa appointed, not elected. Oh, you want to be elected? As the governor of Nairobi. Governor of Nairobi. Napata. We'll get to that shortly. Yeah. So any sai kazi yote nitapewa ni ya kwamba wewe ni mfanyikazi wa serikali, kuna vitu ambazo uweze kufanya kwa public. Right. Kuna which vitu uweze ongea kwa public. Which include? Unapata? Criticizing the government. Like I cannot criticize the government. Mimi ndo mtu the only person ambaye nimekuwa nikidefend government. Na mnajua hata mtu akitaja cha rais wanajua penye unaongea serikali vibaya. Tunakosana. Lakini kuna vitu siwezi kuongea nikikuwa ndani ya serikali, like ku streamline industry. Like kusema wewe umekosea, wewe hujafanya nini, kukua mkali kufanya nini. I cannot do that. Yeah. Alafu sitakuwa 24/7 niko kwa media. Wewe nikiingia hapo umeniambia Kaspoon, hizi interviews unazifanya ni mingi sana. Hauchoke, nikakwambia kwamba na bado niko na kama 5000 interviews za kufanya. Sasa ukitoa leo moja imebaki 4999. Nitafanya till 2027. Nitafanya hizo vitu kama ninafanyia serikali kazi. Mm. I won't do that. Yeah. Do you believe by 2027 utakusha amass the resources za kukufanya ukuwe leader? Bro. Because leadership pia lazima ukuwe na resources, bro. Yes. Lazima uline pia na political party. Yes. Ama ukuwe independent. So yes. I don't know. In your direction, are you heading there? Nitakuwa na resources ya kutosha, lakini mimi sitaenda kupea mtu pesa nipige kura. Mm. I will sell my manifesto. Number 1, number 2, resources nyingine na nini ni ya movement. Mm. Ya logistic. Right. Unapata point? Mm. I need money for logistic, not money to give people. To entice people to vote. To entice people to vote for me. But that's what politicians do. Yeah. The culture. Hao ni wao. The culture. Mimi ni mimi. Mimi ndo the only person mwenye nitafanya campaign na nitapewa pesa na hao wenye wanapeana pesa. So what makes you different from the rest if you become? Because I'm chosen, bro. By who? I'm chosen by God. Okay. Many are called but few are chosen. Right. I'm chosen, bro, and we're very few in this country. You believe you're chosen? I'm chosen, bro. Okay. I'm chosen. We are very few. Raila Amolo Odinga is chosen. Mm. William Samoei Ruto is chosen. Mm. Kaspool is chosen. So we are very few. You can count in Kenya, we are 10, 20. Yeah. But if you are chosen, it means there's a calling on your life, and this calling is to serve people. Which yes. people are you serving? The you people that we unasema wao, ndo mimi nataka kuwaserve, the people of Nairobi. Mm. I want to serve them. Mm. Nataka ku let a change in Nairobi. Right. Unapata hiyo point? Mm. Mimi ndo nitakuwa governor wa kwanza mwenye nitavutiwa ile landslide, ile nye paka ninapewa pesa na watu. Sita tumia okay. pesa ya maziwa mtoto wangu kwenda kwa kampeni. Never. Yeah. But pia tukiangalia the potential aspirants your time, people like I think I had jotted down Babu Owino. Mm-hmm. You had mentioned of the air there's a potential of resuscitating or bringing back Mr. Kidero, former Nairobi governor who has integrity issues that are still pending with EACC. Babu Owino now, you know, who is a very big powerhouse. Sakaja, you know, Wanyonyi, Member of Parliament Westlands. These are heavyweights, bro. They have the resources, they have experience here at job, mm. they have, say, the power to pull the masses. In fact, kuna wenye, they know automatically Babu Owino, if he contests, he will win. And I can see you in between on that list of around 7 powerhouses. How will you back this one? Combine all of them. They're nothing to me. They're nothing. Who's Babu Owino? Who is Sakaja? Who is Kidero? Who is Timwanyonyi? Who is Gakuya? To Kasipul. To you, the heavyweight. To me, ni watu wadogo sana. What makes you say that? Because I'm chosen. Okay. You know, you tend to believe that when you see guys moving around with convoys, bodyguards, money, and stuff, mm-hmm. they're heavyweights. Right. Leaders are called and are chosen. Mm. If you see a president, know that it was chosen. Mm-hmm. It's not just there because the people voted him there. Yes. Na kama ingekuwa ni marais wanachaguliwa kwa sababu ya watu, then today Ruto angekuwa president of Kenya. Mm. Take it to the bank. Yeah, but I'm also looking at it. Take it to the bank. From a person who has a CV of serving people in the past. Yes. Have you served people in Nairobi?
You've been very loud in the entertainment space. I believe that one you deserve credit 1,000%. From me, that one. Yes. Apple, you deserve credit. But then when it comes to serving the general public, not a specific demographic. Yes. I don't think you have an ID there. So, if you don't give me a chance, utajuaje kama naweza ku serve people? We are looking at your resume as a potential aspirant who is qualified for this job. So what will you change if you're given the opportunity? As I told you, leaders are chosen. Mm-hmm. If today, wangangalia William Samoei Ruto, CV yake, na his opponent, then he's not qualified to lead this country. I'll be very honest with you. His opponent, alikuwa kona crowd, is a crowd puller, experience at everything. But leaders are chosen. They're not elected. It's only God that can touch the heart of men to vote you in. So you believe that time God will touch the heart of Nairobians to vote in for my you? Brother, weka hawa watu wako wote asubuhi na ukiwaona waambie na uwarudilie ya kwamba Kasipula anasema nyinyi ni watu wadogo sana kwake. Wewe ndio unaona ni watu wakubwa. You see the way. Uko na lawyers vile tunaongea hivi. Tukitoka hapo uko na lawyers. Lawyers ya kufanya nini? Wa kufanya nini? Wa kunipeleka wapi? Wapi? Uko na security? Ma you are your own security. Mimi ni security kivyangu. Okay. Umeenda worked in here. Umeenda na PA na security. Hapo si uongo. Ni kwa sababu bro, chosen people wanalindwa na Mungu. Yeah. Unajua nataka nikwambie kitu moja my brother as we wind up. Nimekuambia nimeitwa, I'm called and I'm chosen. Sasa wewe ona vile Mungu anafanya mambo. If you compare you with Babu Owino, you know who is Babu Owino? Look at what he's achieved from campus. Sakaja is already in office anyways. Hapo tunaweza weka 10%. Look at Edwin Sifuna, he's a big potential to fill the position of governor. Kidero, hapo I don't know. But then we bring Kasipul in the picture. Apo tutakuombea. But like you're saying, if you're chosen, then we'll have to wait and see. Well, may believe sana kwa hawa watu, which is good, which is okay. But I believe in you, that's where you're on but this. But trust me, wacha Mungu akuweke. Unapata point? Mungu akuwe? Akuweke. Kuwadi your time. Unapata point? Witness. Prepare CV yako kwa sababu nitakuweka director of communication. Nikikasirika pia nitakata consult Jackie kama Jackie atadecide nikuweka ama sitakuweka. Yeah. Yeah. Anyways, yeah, let's move away from politics. You're very vocal, Kasipul, in the field, ya wasani. Yeah. I think that's what you've been mainly doing since the last time your dem has popped up on the block. What is it with artists? Is it, do you pick quarrels with them? Do they send you to speak on their behalf? No. Am I a gatekeeper in the music industry? Your work is to pinpoint the mistakes. And there's something actually I remembered. Diamond Platinum is said to come to Kenya to yes. perform. Yeah? Yes. And I think it's a connection linked to media personality Willis Raburu. Yes. And you're saying you're against it. You're like, mbona wakuje Kenya kuperform na hajafanya kolabo na msani yote wa Kenya? Number one, naweza kuambia kwa sababu in the mainstream, the things that I have to sieve so that ingekuwa ni online huko penye tuko, ningekuambia za ndani. Hapa siwezi kuambia za ndani kwa sababu, and also I don't need you know to name names yeah because of issues to do with the, now the station yeah lakini huko nje sisi tunawapanda vibaya sana industry ya Kenya. Why do you believe that? Industry ya Kenya imekufa brother kwa sababu tulifungulia milango foreigners to come in. You cannot convince me Wizkid anaweza kuja hapa abeba over 60 million na aende nayo and yet we have Kenyan artists wenye hawawezi kupoa show hata 20,000 ama 10,000. We have so many young men and women when you wanna produce kwa studio de usiku na mchana but they have not been given even a platform to showcase their talent because foreigners wame dominate industry. Unapata point? Hapa majirani wetu walikuja waka dominate industry wakachukua presenter like you wakaweka wanacheza muziki kuanzia asubuhi mpaka jioni ni hawa bongo. Na leo hii, paka ukifika pale penye unauliza, leo nataka ni kuambie, name five artists wenye ni wakubwa in Kenya, you as a presenter. Tile Brown, Sauti Sol, kuna naitwaje Nadia Mukami, Nikita Kering, Sanaipei Tande, yes. Arrowboy, yes. Nviri the Storyteller, ni wengi bana, wako countless, in fact, more than five.
kwenye menemu. Only one wamevuka border, na sio border, wamefika mbali hapa Arusha, rudi nyuma. Sauti Solo wameperform. Unapata point? Karibu Grammy wana BET, they are winning. I'll be very honest with you. BET, mtu yote ataweza kuperform. So long as quality ya ngoma iko. Lakini sio brand. Unapata point? Sauti Solo, end up in Uganda. Hakuna mtu anajua Sauti Solo. Uganda hapa, border yako hapa. Wanajulikana hadi Nigeria bana. Wanaimba nini Nigeria? Hadi South Africa. Wanacheza. In fact, hadi South African artist. Wanacheza ngoma gani yao? Zote za Sauti Sol. Tusidanganyane. Tuwache kuwa watu wenye. Ada TZ, wanaoimba sana. Umekuwa TZ. Do you know TZ, mwenye anajulikana saa ni nani? Ni CMB Cash Money Prezo na DJ Afro. Na Kasipul. Wenye wamebaki hawako bro. Do you know? Wenye hizo majina umetaja ni Dar es Salaam. Toka Dar es Salaam enda pale penye tuni 50 kilometers from nini? Dodoma. People don't know them. Wanachezo wa Safi bana, Nadia Mkami, bro. Bro boy, KRG The Don, anachezo bro. TZ. Bro, hizi ndo vitu mnakuja mnadanganya watoto, wanajisahau. Alafu wakishaisha, wanakunywa sumu, wanakufa. Kuna shida kwa industry ya Kenya. Na hii shida lazima itatuliwe. Na itatuliwa na nani? Na wao wenyewe. Kwa kujituma na kujiheshimu na kujipenda na mafans kuwapenda. Sio mafans kuwadanganya wametoa ngoma moja wanafura boilo, wanaanza kutembea hivi. Wanaanza kutafutana na mademu. Wanajisahau. Hakuna artist sahi Kenya mwenye ni celebrity hapa, apart from CMB Cash Money Prezo. Today, tuwa mtu anaitwa Red Sun na CMB. Wapeleke kwa mall. Utaona vile wana pull crowd. Tuwa wale wenye umetaja wote hapa hivi. Wanaosha magari hata kawa ushimutu wanawasalimia wakipita wakienda. Hakuna star bro, those are recording artists. Yani is a star. Honestly. So anyways, Kasipul, if you have a chance to be on a facelift in there, because that's the creative industry at large, yeah. And I believe it needs a lot of investment. Music Copyright Society of Kenya, they need to do a lot of investment to, I'd say, it's art. It's expressive art in the form of music. Ukipata hiyo chance, utafanya nini? Unajua kitu moja naweza kusema, na nitakurudilia ni ya kwamba, inaanza na wao. So mimi nimejaribu, nimeinua mkono juu na nimetoka, bro. You cannot fight for those guys. Take it to the bank. Sasa nani utawapigania? Wajipigania? Wenye imefika, tunanyanyua mkono, tunainua, tunasema wacha labda generation inakuja watasikia. Na ndio unaona sasa artist anakuja ameweka mikono nyuma, akishapata fame kidogo anakutusi. Wewe umeona scandals zenye zimekuwa previous hapa ya ule nani Ogao Bina na ule. You've seen that. Hiyo ndio tuna breed ma artist type hiyo. Wenye wanakuja wameka mikono nyuma, wakisha grow, wanakuwa tofauti. So, industry ya Kenya, tumesha zika kwa kaburi ya sahau. Yeah, okay. I've done my best, wamekata kusupportiana. Right. Sasa wacha, pia uninyanyue mkono, tuendele na maisha kama kawaida. Artist wa Kenya siwa kufunzwa. Artist wa Kenya siwa kuambiwa. Na ndo maana, hakuna artist Kenya, mwenye kama ataongezea na biashara, ama ataongezea na kuwa kuga, kama ni mwanaume. Atongoza wanawake wazee. Okay. These are the sentiments za Kasipul. Somebody here is asking, what is, are you friends with Karen Nyamu? If you become elected, will you work together? Are you friends with Karen Nyamu? I've never met Karen Nyamu. You've never met her, but you admire her as a leader. She's a senator. Remember? I don't talk about women. Okay, so we'll put a close to that. If people want to interact with you on social media, and get to hear from you. Wako talk to you very fast. No, nitafuta kwa social media, nitafuta kwa mitandao za kijamii. You know, like, I don't want people to follow me. I don't want people to follow your time? Wanitafuta huko. Siniko kwa mitandao? Yeah, well, Google. Me, I'm not here to build my brand at Kasipul, yeah. Facebook, whatever. Okay. I don't have time for that. So, Google him and get to see everything about Kasipul. It's already 10 a.m. Kasipul. I wish you'd have more time to ask more questions, but thank you for coming through. Mungu anasaidia. Yeah. Governor 2027 Nairobi ni mjamo ni Kasipul. Alafu yeah. Chawa mama Samia Suluhu. Yes, rafiki ya Ian. On God. So Sama, thank you so much by the way for watching us from 7 a.m. to 10 a.m. We appreciate you for your time. We see you tomorrow bright and early right here. Thank you for watching.